Amani iwe nanyi. Kitabu cha Luka 12 na mstari wa 16. Maandiko yanasema, akawaambia midhali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja gala zangu, nijenge zingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, ee nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule na unywe na ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako. Ni vitu ulivyojiwekea, hizi vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo hivyo alivyo mtu ajiwekee nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Maandiko yanatuambia kwamba watu wanapenda kujitajirisha na vitu vya hapa, lakini wasitake kupata hata moja ya Mungu. Watu hawataki mambo ya Mungu, lakini wanataka mambo ya kwao. Maandiko yanatuambia kwamba bila kukombolewa hautaweza kuona ufalme wa Mungu. Maandiko yanatuambia haidhuru umepata vitu nyingi ngapi, haidhuru umepata nini na nini, lakini lazima ukombolewe ndivyo uweze kuona ufalme wa Mungu. Na watu hawataki kukombolewa, watu wanataka kwenda kwa ufalme wa Mungu kupitia njia za mikato. Kwani wape neno la Mungu ye baraka Sawa. Blessings. Alafu nasoma kidogo. Kwa meditation hapa. Meditation tu kidogo. Kuna jamaa na yale ya kwanza. Asante sana. Kwa sababu hii.
Wangapi wanasema nitaokoka kesho, lakini kesho wasione. Wangapi tunachanga kwa magrupu za WhatsApp. Na hii leo wamekufa, hatuwaoni tena. Na walisema nitaokoka siku fulani na hawajawahi okoka. Maandiko yanatuambia pumzi ya mwanadamu ni kama upepo tu. Nyakati za mwanadamu za kuishi hapa ni kama upepo. Na upepo vile unapomua na unaenda, ndivyo ilivyo na uhai wa mwanadamu. Kwa hivyo wakati wa kukombolewa ni hii leo. Kukombolewa ni siku ya leo. A blessing, kukombolewa maandiko anasema ni leo. Hakuna siku nyingine. Kwa sababu usipokombolewa utapotea ndugu yangu. Utapotea na utawahi jua yale Mungu alikuwa amekupangia. Ndugu zangu ni tukombolewe. Hakuna chochote kinaweza kufanya ambacho unaweza kufanya upate ukombozi isipokuwa kumjua Yesu Kristo ambaye alitumwa na Mungu kutoka mbinguni aje atufilie sisi kwa msalaba, ili yoyote atakayemwamini asife bali awe na uzima. Kama kungekuwa kitu tungetenda, basi angemwambia Musa tufanye hii na ile. Lakini hata baada ya kupeana sheria akapatia Musa, akawaambia waambie wafanye hii na hii, hakuna mtu yeyote alitimiza. Sote tulilemewa, na ndipo Mungu akamtuma mwanaye Yesu Kristo, akasema basi wewe nenda, enda ukatimize ile kazi yote iliyohitajika, na ukishatimiza upatie hao watu uzima wa milele. Na uzima wa milele unapatikana kwa ile kitu Yesu alifanya. Ni wewe ulifaa kuwa kwa ule msalaba, ukifilia dhambi zako.